ile mpira. Na kule mbele kumtafuta Wakoli. Anapanda Wakoli kule hatari kule hatari kule. Anakuja kule atoe. Nini? Basi sio tunataka ku aliweka ile ndo home pass. Au pass. Au kuna shughuli na hata timu hii ya umri. Kwa kule mbele. Pembezoni mwa kulia kule. Tutolewa pumu hatari kule panga kule. Nini? Bado hatari unazidi kuuliza piga. Kona. Kutoka Bungoma. Rekona kuleta sasa mchezaji yule Azara Kara kule chikicha panga hatari chiko bado piga nje golaji yule Azara Kara kule chikicha panga hatari chiko bado piga nje goal kick laujo nenda bola bwana to mpira nje kule St. Anthony anza kule chota nzuri kule hatari kule kida lete kule la kupe anza Wakoli control safi sumrero tamu piga nje panga cheza kujiamisa na mabeki wa timu hii ya umri cheza Max Funa ananyanganywa anaingia Masha Masha wake kangi kapta hukumu kule atale lelelelele piga lazuiwa rejea tena tokeza kwa uzuri mabeki wa wanapona ikabu umri mwati anza ndo pembezoni mwa kushoto kulia kule hatari kule kili kuna letu piga goalkeeper anatoa bado akuja kule nini panaitwa Moses piga nje poteza nafasi kadha mbili hivi timu hii ya Dons mwana timu manaja wina ameshaitwa waziri mapande pasi nyerezi kimbia kule tu agezi hatari kwa nafasi kule analeta kule nje tokari tokeza Masha anakosa cheza tena mzee analia sema mzee anaambiwa kwamba mtoto wa kiume ni kasa kiuno anaingia sire tokeza sema ikabu Masha sikumana toa kule refa sema tuende cheza mpira advantage unapasa umri unaanza kusoka safi pasa kule mbele refani kule tokeza Masoni tumie experience ambacho mtoe nje nipumue. Natabidi atangaze dakika mbili sababu. Haya pira kurushwa. Jiara alikunywa maji mengi. Cheza tena. Ani umri toka kidi kule. Tokeza goalkeeper. Kile tona shughuli. Wanaingia sasa Mark Sifuna. Mark Sifuna. Pia mezoni mwa kulia. Hawa ni umri. Analeta kitu kule. Tare gele le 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 nje. Cheza kule. Kumana kwa kile fanya sana tuende. Anakuwa kule Masha. Pase atari. Kange anaita. Kangi anatisha. Anafanya kule kangi. Nini? Piga anapaisha. Kevin. Ndokuwa kule pembezoni kumtafuta Ambale. Ambale. Mwele mpira. Ambale tamtu kule. Atare. Nini no people. Chikicha ile naitwa home pass tamu. Kana kuja nikimeji niona aenda juu. Control safi. Wazungushwa. Mapande. Okari. Ya kule mbele kumtafuta Kangi. Anaangalia Kangi. Piga! Nje kona. Anaachia fataki vaji Kangi. Amos Chere sema anatakia Dons ushindi. Haya. Anakwenda. Leta kona chini kwa Chere kule. Kosa nafasi. Watafunga gani Dons? Zamu sasi. Pembezoni mwa kushoto. Chiki chamba isi. Pasi tamu inakatwa. Bado. Kwa ule mpira. Cheza vizuri. Anafanya kule. Achia! Gaga! Haya mpira wa kurusha bila shaka. Rusha vizuri. Chezesha na mtu achezesha suku. Sikula tari kule. Tari kule panga. Achia! Nje! Okay. Takia Omar afunge bao. Tayari wako nyuma goli moja. Anapiga shambulizi kule. Atakuwa anaingia sire. Kula kazi. Leta katwa. Nani kule? Piga nje. Achia fata. Tayari kwa mechi ambayo itakuwa inafuata. Victor Mondi. Wake sire. Yokuwa pasi. Kangi. Piga nje. Nini bwana hii goli wanasema jiuliza. Umri goli moja. Ndio sifuri.
umri goli moja doi sifuri. Anza kule sire piga nje. Lulu toa tena wana umri wana rejea. Doens pasi kule kipa anawai shughuli pasi kwake sire chota mzuri kangi anaita mtu kule hatari kisigino chota vya kangi tena tokeza beki anacheza vizuri beki wa timu hii ya umri. Paka kazi kule umri na kato tena George Ouma pasi Ashki awa Oyugi kwenda kule hatari kule lele go kipa napangua kona mchezaji huyo Oyugi kuna lele kule mchezaji huyo Oyugi kuna lele kule tena sasa kuona sana wao Yugis waonja soka safi kile balisha kule pembezoni mwa kulia kule kata leta kwenye kaangio hatari anza kule piga go kwa kipa Pinto anawahi anza miguso wanikumbusha ile swali bado anauliza swali hatari baada hiyo kile kwelele kwa kule hatari kule hatari kule piga la kola piga na yutena hatari kitu kile kizaza nasema tayari ki apira wa kuona analeta kule umri hatari leta kaangia piga nje golaji wa goli sombrero ina ti piga pasi vizuri mwa kulia nzuri zaidi kililetwa kwa nzito toka njeni kwa bila shaka kisha wake uma tena vizuri mwa kulia jitu hili pasi anza Beto Oyugi eguso kwa sababu amecheza visivyo unajua umri pasi naita soka kistaarabu na nyang'anywa wanawahi sasa wana Oyugi hatari kwa msamamo kula hatari ile leta lele ni bado toa ni bebeki anaingia kule vizuri wanapenda kwenda kule hatari afani kule piga golikipa apangua kona mpira wa kona anapata tena Oyugi kona leta kule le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  piga nje goal kick 33 cheza vizuri umri Boma Ikeshi anawahi sasa anaingia kule hatari lelelelelele akaisha anaingia na umri ambale anaitisha nguvu mpya tayari naambia kwamba kale kule hatari lelelelelelele golikipa toa goal line clearance kwa nafasi ya wazi haya anaingia kule timu ya Yogi hatari kule hawezi kule lele hatari kule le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  tokeza Pinto na kuwahi shughuli kosa kapesa kabisa itwa Samueli haya cheza kule pana kwa siri kule haya kule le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 l
yangu Robert Ojienda. Wanafanya makosa kule ingia kule. Goalkeeper anapangua. Anaambia niachie shughuli. Basi inaita. Miguso migao. Soka safi. Soka skuli. Soka sarabu refa watumia nguvu nyeusi. Nguvu za giza. Sifuri dhidi ya Umri. Tawi TV live kutoka shughuli hizi kutoka Kisumu.
uwanja wa Moi. Kumbuka haya, ingia kule vizuri, pasa pia kule, hatari, piga nje, kinapiwa kule hatari, kinapiwa kule hatari, Uzuja baliko, mbaliko mawili timu ya Uyugis. Kwa sema lina shughuli kwanza. Kile leta kule kwa kipa. Kitoa visivyo. Aza kile leta hatari kule. Kwa mesa umri. Toa Uyugis, bado kizaza. Kwa tena, achia iche. Pasi ya suiwa Kupanya makosa ya ni beki Haa chokenya kule ngeo ledo umikule atari kule umikule Sambamba Leta kona Kona leto kule Tolewa atari bado na bisha umri Achia kitu kule lelelelelelele Kwa kipa na kago Kwa atari kwa shaotea Kimandira kiko juu Anza tena kule umri Kwa tolewa kule ingia kule pimezoni makule kule atari kule panga saka umri Analeta kitu kule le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 l
Atari kule kule ya umri atari kule bado. Piga nzuri pasi le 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 go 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 dili. Kosa goli. Tommy, cheza ngumu. Efuele naambia amka. Anapiga sasa vizuri na umri. Anafanya kule pira sikilo tamu. Chota mtu. Toa pale apote na yugis. Ya Kisumu. Haya. Wanaingia Busia Masters. Saka saka. Keuka. Wanakosa na pasa timu ya Kisumu. Kutana 50-50. Cheza na Masters. Wanawai. Wanapanga case. Cheza kule zuri hatari. Le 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 goalkeeper anatoa. Anafanya ile mpira. Anafika kule pembezoni makule kule zungusha nzuri pasi piga inazuiwa anaingia kule la nini piga anacheka kwanza na kubali ya pili ajiache haya kule na kwenda pigwa leta kitu kule goalkeeper anapangua wanarejea tena Kisumu inatolewa tena kitoa tena anza shughuli kule cheza kumtafuta nani pembezoni mwa kushoto kule hawa ni Busia Masters anafaulu kumtoka kuleta pasi kule lelele tolewa kona pata ikabu nzuri tu maeneo mazuri timu hii ya Busia Masters haya leta kitu kule goalkeeper anasema rais tena chukua za Kisumu hatari kule lango timu ya unaingia kule Kisumu vetu hatari kule lelele nini Anaule mpira, anakeuka kwa uzuri. Piga nje. Goal kick. Lakini, mpira wata kuna penekea upande wa timu ile. Ama wanafaidi timu ya Busia Masters. Anza na wanyanganyo na hatari kule. Anaule mpira kule. Leta, anapaisha. Lake Region Legend Series. Ambaye anahusisha wachezaji ambao walibobea miaka zile kiria kule Busia. Leta kule. 45, no people. Hatari bado ipo. Anatolea goalkeeper anapata rahisi. Maeneo mazuri tukipata mpigaji. Haya. Tuone ikabu italeto. Toleo tena. Wanatoka sa timu. Mapasi.
tunaitwa na kwa kikangio anawayo na kuna kule wanaingia veto pasi nzuri hatari nini bado achia inasuiwa kitoa tena Busia ama wana Kisumu kwanza kuonana safu ama soka kwenda mbele pasa pia kule rojo rojo kule kile anakosa kuvuta tangi anamkumbusha kwamba umri umepanda kule hatari tamu aya kule kikanga angalia kule jaribu ku square pass hatari kule lelelelele paisha walimletea ile home pass safi akafanya ile blasting mwana veteran Kisumu kuzungusha kwa captain fanya kazi kubwa waita wenzao kwa majina pasa ile kule pembezoni kwa atafuata bila shaka afanya ile pasi leta 45 no people wanacheza dhidi ya Doens ikabwa naanza leta nje goal kick Mbusia hawa watu wake Polo Tuoma basi naita kule hatari kule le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  haya cheza na wana veteran Kisumu cheza visivyo refa kama ikabu aikabu kinaletwa kule nzuri hatari kichwa juju bado anaenda juu hatari kule lelelele goalkeeper na wai anaanza rakaraka masters kumbuka kwa mbele goli moja sifuri basi naita hapa cheza kitu kule goalkeeper na wai alishwa anza vizuri kule hatari anaingia kule kutafuta na pili Busia pia pasi nzuri hatari kule nene kosa nafasi wanarejea tena panda za veteran Kisumu pasi inakatwa wanaingia Busia Parasa Maikabu toka nje kurusha faida timu ya Kisumu. Ushara kara kule. Anaingia kule hatari kule goalkeeper. Anashuka na anasema chakula changu hichi. Haya. Ikabu. Leta kitu kizuri kule alifanyeni kule hatari leta. Piga na poteza nafasi ya wazi. Kosekana tena na wai maita piga vizuri ya mapande walichofunga duga kule hatari kule kile tokeza Rashid Omar toka ile kwa kurusha haya wale kule kipiza kule kitari ashaotea kibandera kiko juu vizuri wanaingia sasa maita soka safi timu zote bila cheza wanaanza kule pembezoni makushoto kule sikumana kile olembe anaacha utoke nje inakuwa ni goal kick bila shaka kile apigwa pasi nzuri kule anza kule Doens wanaingia kule hatari pale vuta kagi kule ingia kule kagi kule lele piga na paisha tena kitoka nje kona bila shaka sire kwa kibia kule sire kule anaingia kule toa masoni achia pale ujumbe alafu takuwa na detail takuwa nakupigia ama pia kuna WhatsApp group ambao utakuwa na follow kama una chochote cha kuanzisha pale kama kuna michezo hapo kuna mechi yote fahamishe pale alafu
tokeo hadi sasa. Utipatokeo wapi achia kwa minakwada soma. Chawi TV Live. Kwa kule. Teta misivyo. Napila go. Evans Samolo. Wanaanza tena Doens. Kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ni kwa yari. Mara ya pili kwa limisho baada kufungwa. Kwanza ni kutoka. Chenga mtu. Ya pili piga. Goalkeeper. Ananyamaza naye goalkeeper huyu. Anaanza kitu kubwa kule. Tangi. Anakosa shughuli. Wanawaita Real Maita. Wanapanda kwa uzuri pasi. Tatu naye mzee mzoefu kwa Sony. Kinalia kule. Wanapanda sasa Doens. Bila kutafuta Kangi. Kangi. Kule teta kule tire kichwa. Tari bado yuko Okare na Katu. Rucha vizuri kule hatari, kule hatari, kule topu na pote, piga. Kata kitu kule, kutin air, pasi safi, pasi ashki. Anafina ile shughuli. Leta cross, kipa amekusa, kama ni goki. Shambali. Rusha. Rusha. Aya. Edwins. Agira pia kule hatari, kule hatari, lelelelelele. Piga, kwa kipa na pangua. Kosa nafasi hawa Doens. Apira wa kurushwa. Kurusha Doens. Kurusha vizuri kule, kinapigwa. Hatari kule tokeza Kangi. Toka ba. Furi wanyanganya sana piga sasa shambulizi timu hii ya Veto kutoka Kisumu. Hatari kwa nafari kule mpira hatari toboko uzuri anaingia kule alilele piga tupia fuga duka cheza visivyo ikavu goalkeeper Kenneth Ochieng anataka kupanga panga ile ukuta wake acha kwamba afikiwi. Haya ikabu piga nje mashavu ya goal wanaingia club X. Cheza kwa uzuri mabeki. Anaingia kule hatari kwa uzuri kule hatari kule. Anakuja kule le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 l
anza kubwa sasa ana veto kwa kichwa anakimbilia kule atafanya kule anacheza vizuri na goalkeeper huyo anza pembezoni mwa kulia